kadama. Yes, sebo. Sebo, twada na vitano. Katuli mulandi train. Eno bike. Enduka. Bobato ina bike to inacho tukamba. Bileke tunyumia na bike and beyond. Eno duroni. Uganda. No. Uganda blogger. Ashe. Uganda blogger. Pia tupu. Nafera. Kula. Kula. Office. Onjirabie. Nei. Pia tupu. Tatuku sana ngomenya mateke in office, koti. Biona wano. Biona wano. Polisi kaduku. Kabineti etula kuna nukutese na wabulonga. Metukukua tanga wako waseleze simu. Ogamba bakadama tebaina mirimu. Olikubwa kadama tokola. Muoza wana Uganda babo na abone ebwe. Muno. Mubate mulooza njikoze sataki sineta buno musa. President munu watu. Na nyumi amu neva president vane. Yonabi kuwela wano office. Uwe wale kulabi kukule mbele bakadama. Mbeza ako. Kanaika kukule mbele babloga. Baseleza nye simu nga tetuma. Elanja kubaku wanawe fula babloga nga tebali mbitabo. Tebali mbitabo. Banyweze weba ingi. Alieli wawelezo waka mauli la mafutu kola gana bulonji ne police. All government parastatus. Okula ila kuancha president designate. Tugenda kuwela yo. Mkulu kayanja wali president wa mwe. Na yawa kubiliza mugende mukole. Mukole ate mwe kula kula nye. Banji ba abakula kula nye. Muli mwakola atenga sene muzi wabasaja. Nabe moto kalabalimu, labalimu, labalimu, labalimu. Esenso waka. Esenso waka. Esenso waka kuliko nenyeni. Kuliko nenyeni. Otambu deko mkafiu. Ochitenga nye. Mwaba wafumbi wa msaja anga kafiu ajimaze wakanga yegu zanga kwe batu tadi manye wa ukumbu wakura. Taina makuru nonya msaja mulala. Mkutate. Angala nyoka yanja. Jigale.